Binadamu huwa tunakuja duniani tukiwa watupu kabisa, hatuna nguo, hatuna akili iliyo sawasawa wala nguvu iliyotimia. Huwa hatujui tutakuwa kina nani baadaye, yaani huwa tuelewi chochote kile kwa wakati huo. Mzazi au mlezi ndo mtu ambaye huwa anaamua mtoto aje kuwa mtu wa aina gani baadaye. Wana nafasi kubwa sana katika hilo, asilimia nyingi mno wanazo wao. Njonjo twako. Ah! Unajua mtu mwingine. Ah! Ah, tumemaliza kesi hiyo. Nikija afu nikishakuja be halo, sikukaa kimya mani, nilikuwa nasikia sauti yako inavyoniingia ndani ya kichwa changu, najisikia ninapokuwa naongea na wewe, ninapokuwa naongea na wewe. Be eh, nani subiri, naweza nikakupigia baada ya dakika 10 na ngapi hivi, hata dakika 3 nifikie kwanza. Wewe una mtu? Nimesimama pale unanifuata. Nasimama hapa unanifuata. Unataka kuniibia? Unataka kuniibia? Mara hiyo ya mwisho sitaki kunifuatafuata nasema. Wengine. Mbona mtu unamfuata mtu anaenda mbele? Unamfuata anaenda, unamfuata anaenda kama sio kumbaba. Jamaa. Afu jamaa hujai kupigwa, mimi naona hujai kupigwa wewe. Vipi unanifuatafuata, kuna shida gani unanifuata? Mara ya mwisho nakupa, sitaki kufuatiliwa, nakuomba baba. Kufuatiliwa sitaki. Sijakula cha mtu mimi hapa mjini mimi, watu wengine roho zao. Sorry.
kufuatiliana bwana. Simfuatilie bwana, mimi sio babako. Hapa mimi kwa sio babako, ujue. Pongeza kabisa hiyo doliki, asteriki doliki hapa. Kama kawa. Bana ndo naingia basi. Eh, mdogo wangu. Oh yeah. Na hela hapo ya kusalimia. Tunajaza zetu magari tunapokuja na gereji hapa mpaka naona na kama tulia brother. Oya. Tulia kama vini yako hivi. Chana mimi naweza kama mimi. Angalia mbele. Bana kwa hapa hali ni wengi mimi. Oya wazee. Shwari. Aha, ni kweli wewe. Mwanangu sexy. Unajua ninapokuchukia mwanangu.
Yaani hata usingeleta makongoro yako hapa. Kwani usisepe ukanifanya rest in peace? Tembea mwanangu, vipi? Amshe! Oya roga msindikize huyo, vipi? Swali nini wewe? Tembea mbele. Shainoka nini? Pia stoi na shainoka. Wao bwana ongea na watu wa kwa kama kwanza mwana, tatizo ni nini kwanza mpaka jamaa unamchukia kihivyo mwanangu? Ah, that's right. Yule jamaa simpendi balaa yani. Kwani wewe demu wake mpaka umpende mwanangu? Dogo, umeanza dharau na ngumo na akili mbovu wewe. Mimi demu wewe. Wewe. Sielewa.
Kumtulia? Kama kawaida. Sasa naona ni. Ningi, kuna nini tena? Nakuja ni mkashe yule mtu. Wewe tulia pale. Mtoto mdogo sana. Unaanza kufanya mambo hujazaliwa. Kaa pale. Sasa, nataka kuja kumfanya huyo. Aje kuja kuamini. Kwanza nishamkataza kukanyaga wa maeneo. Kubwa wa maeneo mimi ndo king. Sawa. Sasa siku nyingine nikija kumkuta hapa. Naanza kwanza na nyie. Sawa. Unasemaje? Hapa mnabisha. Wewe chanzo akikuhusu hata nikwambia wewe usinisaidie chochote. Kwa hiyo tulia hivyo hivyo, sawa? Sema kinyume cha mchana sasa. Inabidi mwambie kama mimi sitaki kumuona maeneo haya hapa. Toka juzi nimeongea na Kabudo pale nikamwambia, "Oya, huyu mtu sitaki kumuona kabisa." Alafu tena leo ametimba huko ndani. Jamaa, nitafutia nini? Sasa one day. Yes. One day, yes, kwenye kamba. Kitu chenda kuja kumfanya. Kuja kugundua kwamba kumbe tatizo ni kitu, tatizo ndo hili hapa. Yaani kitu chenda kuja kumfanya, ndo mtakuja kupata majibu. Sawa. In short, sitaki kumuona. Oh, big man. Wewe, toa gari hilo bana, toa gari pasta hilo hapo. Hey. Inakuwa jewe sana. Vipi wewe ni Kabudo huyu? Ado Kabudo bwana. Sasa tujamuona siku mbili ngapi hizi hapa shule ya jeniaje dogo jana matatizo. Ah, yuko anapata demo mpya yule. Itakuwa. Au sio? Eh, wewe dogo na. Anapenda sana toto zini. Ah, maroko anapenda mademo. Au sio? Kasi shakatia mambo yao long time. Na hiyo. Sema dogo unaweza kukuta mfungiwa ndani nini unajua? Wazaa hey toto unajua dogo akichanganyikiwa mpiga tu hela siku ngapi hapo juzi kati kapiga hela au mshezi. Na ushangaa tunasema toto zikumbe na matatizo mshikaje tu. Ah matatizo haya matatizo tungesikia bana. Mbona sisi si watu wake angalifu bali tunakula kula laa tu huko. Sasa ndio hivyo sasa mimi nimezima simu. Hebu nishikie mdogo wangu kwanza. Angalia ni mdogo password hiyo. Sio kaleta maseke. I'm not going to be able to do it.
uta mix na pilau kwa pembeni. Leo nalipa mwenyewe, leo sasa kwa nalipia madogo lasi ni, leo nalipa mwenyewe cash. Wewe marage tatu. Eh. Sio ngie marage tatu wewe. Wewe marage tatu. Babu vipi babu? Ulifumbaniwa nini? Oya mwanangu, acha kuongea mambo ya kishamba, ongea pointi. Wala acha kuongea mambo yenye akili, unakuwa unaongea upumbavu. Amfumaniwa na mke wako, nimemfumania wewe na mke wako. Sorry. Acha ujinga. Wewe dogo vipi? Mbona kuja tu hapa kimya kimya? No salamu wala nini? Hapo nafika na kukaa tu kwenye video vya watu nyaji. Achana na salamu blaza, alionikuta blaza mambo makubwa sana. Ushawahi kupigwa blaza? Na kijiji, na soko au na mtu mmoja? Ukiachana na kijiji, ushawahi kipigo cha mbwa mwitu wewe mpaka ukachakaa? Blaza, kile kipigo blaza ni hatari. Yule mtu sijui ni wa wapi blaza. Nilikula bonge la bunda. Bunda hapa tumboni kwanza mpaka sasa hivi najisikia chakula kinaishia hapa kwenye koo. Yule mshikaji alichota mtama kama mita 10 juu. Yule sio mtu bwana. Wewe unasema unapiga, nenda ukapiga. Sasa ndio nikusambia. Yule sio mtu blaza. Yule mtu ni hatari. Ni mosi hivi alikuwa ananifuatafuata nyuma hivi. Mimi naongea na simu ananifuata ni kigani?